hatari kiasi gani chifu akikuona? Samahani Fogo, na mazungumzo na wewe. Tafadhali. Sawa, nakusikiliza. Nimekubali kuishi na wewe maisha yangu yote kwa sharti moja. Kinogi, mkono unamaanisha? Kinogi, sema chochote unachokitaka katika ardhi hii ya Ndago, mimi Fogo nitakupa, maana utawala wote nimebeba katika mgongo wangu. Kinogi, niambie nini unataka mama? Niambie mama, nitakupa. Naomba mwache Bwato aishi maisha yake. Kinogi, unajidanganya. Hiyo chembe ya huruma unataka mimi nimuoneshe Bwato? Sina huruma hata kidogo. Tafadhali Fogo, usimuumize Bwato. Nakuomba. Sawa. Ni kweli Kinogi unachozungumza unamaanisha? Nimekubali ombi lako. Ila endapo Bwato atarudia tena kukusogelea, atalipia gharama ya maisha yake. Utamfanya kisusio cha wanyama na kafara mpenzi yangu mimi. Mizimu ya Ndago nisikia kilio changu. Ni kweli Kinogi unamaanisha utaishi na mimi maisha yako yote. Wanangu watakuwa salama kweli? Kama nilivyokueleza, wameongozana na Soro kuelekea kwa mzee Mwiru kuchukua dawa ya nyoka ili wamsaidie Hindu. Baada ya hapo atarejea nyumbani kukuuguza. Mtu huyu sio wa kuaminika. Je, anaweza kumlinda kweli mwanangu? Pumzika na usubiri. Usisahau mimi ni mama. Hofu hii haiwezi kuzima kwa amri. Imani yako inatakiwa iwe kubwa kuliko hofu. Subiri na uamini. Kinoge, tambua kuwa sina mwanamke mwingine zaidi yako. Wewe ndio wanipa tumaini la kuishi. Wewe ndio wanifanya nijivunie nguvu zangu Kinoge. Sitopunguza hata chembe ya upendo kwako. Nitakupatia kila kitu unachokihitaji. Sawa Fogo. Nitakupenda hadi mwisho wangu. Ukifanya vile ulivyoniahidi.
Kinoge, usijali kuhusiana na ahadi zangu. Uko na mtu mwaminifu sana, na zote nitazikamilisha kwa wakati. Itakuwa vizuri tukionana baadaye. Mpola, ina maana umesahau majukumu yako ya kumlinda chifu? lakini sasa pia majukumu yangu. Binti huyo alikuwa ameleta zawadi kwa chifu. Chifu aliniamuru nimsindikize kwa ajili ya usalama wake. Inavyoonekana yule binti unampenda sana. Hapana binti mtawala. Mapenzi si sehemu sahihi kwangu. Jukumu langu mimi ni kufanya Imaye salama tu. Kwa nini wasiagize walinzi wengine, uagize wewe mlinzi mkuu wa chifu? Binti mtawala, mimi pekee ndiye mlinzi ninayeaminiwa katika hii Imaye. Ondoka. Binti mtawala, naomba usiende kumwambia chifu jua hicho ulichokiona. Chifu, naomba msamehe binti yangu. Binti yangu hana makosa na hakufanya kwa kukusudia. Ni kwamba aliingilia ridha yake. Nakuomba chonde chifu wangu, msamehe. Naomba huruma yako tafadhali. Hilo haliwezekani kabisa, kwa sababu hii ni mila na desturi ya himaya yetu ya Ndago. Kila anayefanya kosa kama hilo apate adhabu, na mimi ni kiongozi, nikilitetea hili itanibidi adhabu nipate mimi. Haiwezekani. Kinachotakiwa, mlete mwanao hapa aje apate adhabu yake. Kumbuka, Kidawa ni binti yako, ni damu yako. Jaribu kuitetea damu yako chifu. Msamehe tafadhali. Gula! Tafadhali. Nakuma. Chifu! Mpola, Ziza, bora tumekutana hapa. Hii safari nilikuwa nakuja kwenu ili tuwe tukaseni kuni. Mimi mwenzako naogopa. Si unajua sababu wa Hindu. Ukisema unaogopa Kinoge, itakuwaje na kundo zinazotusaidia kwenye hii maya? maisha hii maya yatanishinda. Siwezi kukutana na mwanaume wako mpaka uelewe. Ndiyo, si unaona kilichomkuta Kidawa. Saizi ana haha na kutapatapa. Chifu akimkamata,
sijui atamfanyaje. Cha kukushauri, tunza tu msichana wako hadi uolewe. Lakini haya yote Fogo ndo anasababisha. Asingekuwa yeye, mimi mbona ningekuwa nishaolewa? Sina jinsi tena. Mpola Ziza. Muona. Binti yangu anapitia wakati mgumu sana kwenye hii himaya. Mtawala hii himaya amekuwa mkatili sana. Anatoa adhabu tofauti na makosa. Hivyo nimeamua mimi na binti yangu twende himaya ya pili ili kumweka salama binti yangu. Na nikaona nisiondoke bila kukupa taarifa mtabiri wangu. Naomba unisaidie. Tamasina, nikiwa kama muona, hayo yote ulioniambia nilikuwa nayajua. Watu wamechoka mateso, watu wamechoka adhabu zisizokuwa na sababu. Kama muona, mimi siwezi kulifumbia macho hilo swala. Kwa hiyo moyo wako umelizika kuondoka kwenye himaya yetu? Basi mimi nakupa baraka zangu, unaweza ukaenda. Tamasina, nenda. Nikishaweka mambo yangu sawa, himaya ikishakuwa sawa, mtarudi kwenye himaya yenu. Tamasina, unaweza ukaenda. Kijana, umejichanganya. Mimi ndio Fogo, mwamba katika ardhi ya Ndagu. Nani anatisha? Kijana, umekuja wakati mbaya. Sina urembo wa pumbavu kama wewe. Na mwaka huu nitaua sana. Nitaua sana wapumbavu na wajinga kama wewe. Urembo unazungumzia wewe, mimi sina. Na mwaka huu nitaua sana. Nitaua sana wapumbavu kama wewe.
Lola. Mtoma, kuna kitu ulichokisikia pale? Hapana, sijasikia kitu. Nimekuona wakati tunazungumza mahali pale, nimekuona. Sasa kama kuna kitu chochote umekisikia, naomba kiishie pale pale. Mtoma, ukisubutu kunyanyua mdomo wako kuzungumza kitu chochote, basi sitosita kukifunga kinywa chako. Usiongee tena milele na milele.